Oh, wewe babu. Nisikilize kwanza mzee. Mimi nilichokifuata hapa pesa yangu, nataka hela yangu. Sikiliza kijana. Wewe kwa tatu. Unajua kama na mwanako unapiga makelele kuniumbua. Ina maana nipige makelele kwa anadaiwa mtaa. Eh, fresh tu piga kelele, piga kelele. Wapigie kelele wajue kama mimi nakudai. Mzee unajua unazikua sana. Piga sio unajifanya huni, hamjafanyia kufanyia. Hamjafanya kufanyia. Mimi haya ni usimu sala ya kufanya kufanya mimi anihusu mimi ninachotaka. Nige mzigo wangu mimi tembee. Masala kufanya kufanya na nusu nini mzee nipe lazima bwana. Afu ndio unatimbua. Oh, nipe lazima. Wewe uweze kushika. Sikia mzee mimi natembea lakini nikirudi tena hapa. Nikirudi katika uwanja huu. Mzima. Ukweli mzima. Safi. Naam. Yo nikutoi kwa hivyo nikutoi kwa hivyo kwa mbio mimi na. Unajifanya honi vya asu. Hamjafanya kufanyia hivyo. Mimi mzee nimefanya kufanyia. Mimi nimefanya nini majuna honi? Uni mavi. Yaani na miuta mimi kulewa na hii familia jamani. Familia kimaskini, familia shida zimejaa kibao. Mwanangu, usome. Soma sana mwanangu, usiwe kama baba yako. Sawa? Kwa hiyo mineno yote mineno yangu hiyo. Utajua mwenyewe kwa mambo gani? Unanisikia? Ndio mbele ya mtoto. Kasome mwanangu vizuri. Usiwe mtundu shuleni. Kasome utuokoe baba. Mwanamke na babu aje. No. Afrika mmeza mpilia debe. Ukicha tu midomoni. Familia hii, si nini? Hako shama, weka somo. Nifu kutongozi kuza kwanza nataka kuwa ulibulikata. Mbio ni masikini, mbio ulikubali. Au mifu nyetu mbae, mbio ulikubali. Nawe yake ni mnyamazi. Kiongea, besi ongei. Mnyamaza. Choka sana kiasi ambacho unashindwa hata kuelewa inakuwaje. Sasa mke wangu, naomba unitie hiyo Festo hadi tuanze safari. Hapa Festo hayupo. Ameenda wapi? Alivoniaga hapa alisema anaenda kwa mzee na kwa mzee Juma. Mzee Juma yeye huyu hapa mtaani. Na amedai kwamba anamdai pesa yake. Kwa hiyo akatoka hapa na kufuatilia hiyo hela. Hii sasa imeshakuwa hatari. Ninavyomfahamu Festo na tabia yake ya ukali, kitakachokuja kutokea ni lazima atakuja kuumshana. Kwa sababu mimi namfahamu Festo na namfahamu yule mzee tabia yake. Kwa sababu yule mzee ukimdai nongwa. Akikudai ndio usiseme. Ehe. Amesema anamdai kiasi gani cha pesa? 2000 tu. Sasa mimi naomba nikuagize. Nenda kamfuatilie. Sawa? Ukikutana naye mwambie arudi hapa hiyo shilingi 2000 yake mimi nitampa. Ukisema hivyo mama wangu unanichanganya. Yeye kasema anamdai. Na siku zote dawa deni kulipa. Sawa, na dawa deni kulipa, lakini si unajua tabia ya yule mzee pindi unapomdai? Mimi kinachoni mimi ni kutokana na tabia ya yule mzee. Jinsi ilivyo. Sio umeelewa vizuri? Tabia yake ya ukali na pindi unapokwenda kumdai pesa yako. Yule mzee hakuna mtu asemjua katika mtaa huu. Mama yule mzee kila siku mtaa huu. Kulili. Kitakacho kuja kutokea ni baraa. Umeelewa? Basi moja ningeenda nichukue. Sawa, fanya hivyo unapojua wewe. Uta mwachaji mimi nani? Wewe unamjua mzee wenyewe. Mzee wa nongwa. Nongwa ni mjari, sio kabila gani ni mzee. Wewe umeshakuwa ndondosha. Utalima mashamba, utabeba mizigo na chochote utakachotaka ndio kutuma. Ndugu zako watajua umekufa, watakuwa wajui kama umepotea wapi. Wataenda hospitali.
watu na polisi kutafuta kile hawajui mpotea wapi. Watu kama nyinyi huwa tunapotezaga tuko zenu sijui mko wapi. Mpaka siku ambapo Mungu atakawaamua siku yako kuanzia kufa ndio siku ambapo utakuwa mimi. Lakini utakuwa mtumwa kwa mimi. Ngoja vijana kama nyinyi ndio mnachotaka hivi. Kufanywa hivi. Sio ajenge nini? Leo mnalala kuna tangu na utoka tauli mwana songe hata kina kumganga pia tu basi hakuna kazi ingine mnajifanya mnanguu mnajua kuongea nasongea ongea ndugu zako sema wao kupata bado kazike watazika mgomba sio mtu mtu amwacha atateseka duniani na atateseka kweli. Uwezo huo upo. Uwana ndemi hee. Daisa ndemi. Na sewe ni mtumwa kwangu. Uwe giza kishengia. Sana sukuma nani. Naaza kutuma leo kuna kulima shema langu. Waka shenga hali shema buna kubwa. Njia uli. Anima nini. Anima kutu. Kuma kutu ni mtu. Nimeshakwambia ufanye ufanyaje uje na pesa yangu hapa. Yule ni mtu mzima ambaye anajua kwamba amekopa. Mtu mzima kitu gani? Mimi nikwambia umkopeshe mtu mzima kitu gani? Wewe niangalie mimi na hali yangu jinsi nilivyo. Unaona hata huruma? Hiyo pesa nadaiwa vikoba, hiyo pesa nadaiwa ada ya mtoto, natakiwa tuishije. Fanya ufanyaje urudi na pesa yangu. Ah, lakini si anajua majukumu yake kwamba mtu mzima nimekopa natakiwa nilipe. Unamgasi kwa tunampa mimi unanishirikisha. Unamgasi kitu gani? Urudi na pesa hapa baba, urudi na pesa. Unachokataa mimi niwe kwenda kumgasi sijui nini, yani na kwa sio ungwana. Yeye anajua lazima alipe mkopa. Usiseme sio ungwana, alikuja kuchukua hiyo pesa kwa kumkopesha ilikuwa sio ungwana. Si ulimpa vizuri. Naomba urudi pesa yangu hapa. Nimeshakwambia hiyo pesa ni ya ada. Hiyo pesa nataka urudishe marejesho. Sijachukua bure kule. Hii ni asubuhi. Nenda uendako, hakikisha mimi na pesa yangu. Yaani asubuhi wapi? Asubuhi hapo ndakula kiani baraka nini? Bwana wewe mimi sielewi. Mimi nataka urudi pesa yangu hapa. Sio roho uli peke yako hapa. Nasaizika. Sama. Samani. Umenionea Festo maeneo haya? Festo? Ah! Unajua? Mimi ndio nataka kuamka. Na kawaida ya binadamu akiamka lazima atende. Nienda kwa shughuli yangu. Ko nilipo na sasa nimemaliza kufanya shughuli zangu unajua huko ndani lazima uende kwa attendance yani huko kama shule kama darasani mwalimu akati sasa nimemaliza naenda ndani kujiandaa ili niende kwenye mizunguko yangu ila Festo sijamuona vipi kuna tatizo hamna tatizo aliniaga kwamba anakuja kwa mzee Juma kudai hela. Festo anamdai mzee Juma. Mzee Juma acha kudaiwa deni wapi? Lini? Mzee Juma hadaiwi. Mzee Juma anajulikana hapa bingwa. Sasa Festo anamdai hela mzee Juma. Haya, imekuwaje? Tangia alipotoka asubuhi, hajarudi mpaka sasa hivi. Yaani haya ni maajabu ya chula, ashula kumpaka mafuta kula. Festo. Kiranga gani kilichomtuma aende akamdai mzee Juma deni? Anamdai mzee Juma deni toka lini? Mzee Juma akalipa deni. Festo mbona na kiranga? Samani. Simu. Halo.
Ameonekana? Eh? What? Oh, anadai festa amegongwa na gari. Kiume. Festo? Festo amedanja. Mimi niliyajua haya. Niliyajua mzee Juma je kudai deni. Mzee Juma je kudai deni. Festo kiranga gani kimemtuma huyu aende kumdai deni mzee Juma mpaka maskina Mungu Festo watu wamedanja. Festo kiranga kimeponza kiranga gani? Ameshaondoka mtoto wa watu. Wapi baba uko? Eh, naona uko spidi. Watu waendi hivyo. Mwanaume lazima tanunua. Rasu huyo bwana. Mbona leo kama hauko sawa hivi? Nini tatizo? Ah, hivi inaswihi kweli mke na mume mkiamka asubuhi? Mkaanza kuingiana midomoni, mkaanza nongwa, mkaanza maneno yasiyo ya sawa. Hivi kugombana mkeo asubuhi asubuhi inaswi kweli? Muda ambao mtu anatakiwa kutafuta riziki. Kugombana mke na mume baba kae gani sio dhambi? Eh? Sio dhambi. Labda huenda ni sawa, lakini sasa analazimisha mimi nifanye mambo ambayo hayastahili kuyafanya. Kitu ambacho mimi nakichukia kukitenda. Ni sio sawa. Ah, yapi? Sisi ni wanaume. Kuna siku naamka kama mwanaume, hauna hata shilingi 100. Hauna hata shilingi 10. Unaona kuna rafiki yangu fulani nimfuate, nikamwombe hata shilingi 1,000 ili tununue unga, tutengeneze hata uji. Sasa mtu wa namna hiyo uliyempatia riziki siku hiyo akapata hata uji na watoto wake, hivi nafaa kule umfuate asubuhi asubuhi? Mimi kuja nipe ile hela yako ili hivi kweli jamani? Baba kai gani deni alilipwa kwa nguvu? Sio uliyemkopesha unaenda tu kikiri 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 kikiri, haifai hivyo deni wewe unalipwa kwa ustaarabu na yaani ule utaratibu maalum. Unajua bwana alikuja mzee Juma siku moja na shida zake, mimi nikasaidia kumpatia hela yoyote mzee Juma. Sasa mzee Juma ndo namdai, na leo nimeambiwa kamdai hivyo hivyo kinguvu, anataka alete hela, usirudi hapa bila hela. Baba wewe naona kama unaanza kujitoa sadaka. Haujui mzee Juma amemuua Festo. Eh? Amemuua Festo? Na tatizo Festo alikuwa anamdai mzee Juma shilingi 2,000. Wakamua kwa sababu shilingi 2,000. Festo akaenda bwana. Nipe pesa yangu, nipe hela yangu. Asubuhi kafa. Sasa na wewe unataka kwenda kwenye njia hiyo sasa. Unataka kwenda kujitoa sadaka. Eh? Nafanya sasa mnunisha lazimisho, acha tumtumikie ndoa yangu, acha tu niboreshe ndoa. Mtafanyaje na mke wangu ndio ametaka hivyo? Acha tu niende tu. Nafanyaje? Unasema haolewi kaolewa. Unasema haolewi kaolewa. Hivi botali. Eh, wewe. Uko ni shemeji? Mwanzo kwa yuko wapi? Mimi ni shemeji yako ndo usinipokee. Mwenzako yuko wapi nakuuliza? Mwenzangu mimi ni naye. Lakini Fadhili mimi rafiki yangu. Sawa, yuko wapi? Fadhili nimemwacha huko anaenda kuchukua hela.
Pesa amepata muda mrefu sana, sasa hivi ni muda mrefu umepita. Yuko wapi? Sinakuuliza. Unajua shemeji? Mwanaume. Agera kuchukua hela. Kuna sehemu anapita. Nimekuuliza mwenzako yuko wapi? Ambaye kuniambia kuna sehemu anapita, amepita sehemu gani? Ah, niambia amepita sehemu gani. Kwa nini shemeji mbona umekuwa mkali sana? Umeamka na nini? Taki ngojela zako. Mimi nimekuuliza yuko wapi? Anakuja. Taolewa. Mzee, assalamu alaikum. Alaikum salam, shewa. Oh, baba. Aisha. Salamu alaikum. Salamu, salamu, bibi. Mheri, salama, salamati. Uko vizuri. Uko salimika. Kwema. Asante kabisa. Kwema nyumbani. Saa nyumbani bana, salama. Kila kitu iko shwari kabisa. Na Mungu ashukuriwe sana. Ndiyo, kwa kwa helu. Ndiyo, baba. Naona umepumzika. Sawa, baba. Sasa... najua sitaki kukusumbua lakini nimekuja kuna kale almalien ule nani kale kama na kale ndio kale kampako ambacho nilikukopesha kale labda nikwambie kitu ndio nipe kama wiki moja aha kwa baada ya wiki moja tutasina sasa sawa mimi sina shaka na wewe kwenye subira niko pamoja na Mungu na mwenye subira kwa Mungu kweli. Sawa sawa. Ila ile hela ambayo nimekupatia kama mkopo haikuwa ya kwangu ujue. Nataka hilo ulijue. Ile hela ni ya mke wangu. Kwa hiyo wanawake tunajua tena maneno mengi. Ndiva, unajua ndani ya nyumba mtawala huwa ni mwanamume. Ndio mwenye sauti ya mwisho. Ndio. Kwa hiyo tumia uwezo wako wote. Ili mwanamke tuadhibitiwe. Aha. Kuongea na kijiji yao kawaida yao. Aha. Lakini mwanaume shetu una msimamo. Usikubali kuzidiwa na mwanamke. Sawa. Utalipa mambo yako mengi sana. Sawa. Ya tu unachokwambia ni kwamba nipe wiki moja. Lakini tuwe tutapata. Haya basi. Basi haya hasa asalamu alaykum. Haya asante kwa hili baba. Basi ya mwisho kufanya pesa. Haya asante. Hii tumlipi tuondoe na mimi baba. Sema inshallah. Sema inshallah sana. Haina shida hiyo. Haya baba imeisha hii. Saidia. Na kutoka. Ah, ni huko salama au sio salama? Unamaanisha nini? Nimeambulia ahadi. Ahadi tena? Eh. Nimefika hapa namwambia. Baba mimi nimekuja. Hata ningeka kwa upole kabisa. Nimekuja ile ile nilokuazima swela yangu, ni ile ya mke wangu lakini pia ana matatizo nayo, ana kazi nayo, na ni hela yake kibiashara inazungushwa, ni vikoba kwenye nini ndo kaambia. Baba mwanangu tulia kwa mpole ninakupa ahadi uje hapa baada ya wiki moja kwa siku saba tu. Unaona mwiko? Nitakupasana sasa hivi. Wewe kuja mwanadogo. Wiki moja mwanadogo angekuwa angefurahi. Ina maana pekee ndio anashida sasa tuna shida. Baba unatania. Naomba usizidi kunichefua. Naomba unyamaze kabisa usizidi kunichefua. Fanya mfanya hivyo, yani fanya hivyo unavyofanya. Hiyo wiki la sitaki kutokea imeisha. Nataka pesa yangu.
Vipi? Sina kuuliza wewe, kulikoni? Kwa mimi naongea na bubu au mimi nakuaje? Alafu unaponisikilize. Ninapokuwa naongea na wewe au ninapokuuliza jambo, usianze kunitengenezea sura za hisia. Mimi mwenyewe sura za hisia nazo nazijua vizuri sana. Umeelewa vizuri? Nataka unipe majibu nilipokuagiza. Festo iko wapi? Mume wangu. Mke wangu. Yeye ifanya kama vile ulivyoniagiza. Nitoka hapa nikaenda kwa mzee Juma. Lakini sikumkuta. Nikaenda kwa yule jirani yake pale. Akanambia hajamuona mzee Juma tangia asubuhi. Lakini pia nikamuulizia kuhusu Festo. Akanambia hata na yeye hajamuona kabisa. Mimi nimekutuma ukaniitie Festo. Sasa unapokuja hapa unaanza kubadilisha unanibadilisha vitu, best friend. Niambie tatizo nini? Haya nakusikiliza, listen to me. Nikapigiwa simu. Lakini nilivyoangalia nikaona namba ngeni. Nikapokea. Lakini kilichonishangaza, wananiambia Festo amepata ajali. What? Amegongwa na gari na amefariki hapo hapo. Wewe. Hey. Festo amekufa. Festo hawezi akafa kindezi kiasi hicho. Umeelewa vizuri? Hiyo ni michezo tu. Tena michezo ya Kiswahili. Katika familia yetu hakuna hata mmoja aliyewahi kufa kizembe kama hivyo. Umeelewa vizuri? Hiyo itakuwa ni michezo. Na mimi nilisema na niliyajua haya. Haya yote mimi niliyajua. Sasa naomba nikuagize kitu kimoja. Wewe hapa unatakiwa uende Muhimbili. Ukaangalie maiti zote. Ukikuta maiti ya Festo tu, nieleze. Na mimi nakwenda na safari zangu. Umeelewa vizuri? Umeelewa? Fanya hivyo. Wewe, tena naomba nikwambie. Amegongwa na gari tu, funge. Toka hapa nenda polisi, kutoka polisi Muhimbili kaangalie. Jeneza tu jeneza. Maiti tu maiti. Ukigundua kama kweli Festo amekufa, njoo nieleweshe. Mimi nitakwenda na safari zangu. Nikirudi nitajua mbivu na mbichi. Wewe, hiyo ni michezo ya Kiswahili sisi tunaijua sana. Festo hawezi kufa kindezi. Hiyo ni michezo tu ambayo unachukuliwa asubuhi mchana unaulishwa, unachukuliwa mchana jioni unaulishwa. Mtu akikotea ueleweki kabisa, anakupoteza kabisa. Festo hawezi akafa kizembe na kijinga kiasi hicho. Karibu. Shikamoo. Marhaba. Jambo tu. Hatujambo, karibu. Asante sana. Mama nimekuja nimefuatia kodi ya nyumba yangu. Sawa. Baba kae gani? Unadaiwa kodi. Baba kae gani nisikie au? Baba kae gani? Mama anaonekana mume wa nadharau sana. Lakini kumbuka wewe ndio ulikuja kutaka nyumba. Kwa cha msingi na cha maana, nahitaji kodi ya nyumba yangu. Sawa baba, naomba unipe wiki moja tu nitakuletea kodi yako. Maana kuna watu nawadai. Ndio hiki. Siko mbali sana mama. Lakini nitakapokuja kwa mara jiji. Sawa. Baba kayari, eno kuzalisha nini? Eh? Hivi ni kwa babako umekumbushelela, umempiga makini na nini? Kila wakati. Sasa, nakulipua moyo wako. Mshumaa bwana wako yule ipoke.
umalize kabisa kumbukumbu. Usifuate tena. Yaani kumbukumbu uwe huna, uwe huna fikra. Uzule kama kukawa mpa. Yaani. Na kulipua moyo wako leo. Na kuumiza. Mizimu yote. Kama msumano kuwaka, nye pia wake hivu moyo wako. Nisu mpa mchezo. Waka, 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 waka. Kama, kama, kama moyo wake. Kama unusuma na kuwaka na mei, na mwaka na ulipo, okay. Asuna kumbukumu kawisa. Asipaona na mbali. Hapa nimekumaliza, nimesha kulipua. Pale zote kusini, kaskazini, magharibi, mashariki. Usione mbahamu. Pale mwenye usinione. Nimesha kulipua. Baba Kiyani, Baba Kiyani, ulipo kustoka. Ah, unaondoka. Ah, msumo unaondoka na utaondoka. Sisi watu tunaweza. Kuto mdogo. Kwanza kwa mimi kulipa na kukopa na kupoteza mashati. Nikilipa. Sina ninaasha moto. Moto nisumbua sana. Iyo mzi. Sasa kijana. Nini kotiari? Uko wapi? Nivotoka kwako misi jenda mbali. Nikanya tu nyumbani. Sasa. Uje nyumbani. Uje chukua albaki yako. Umepata ule mwamana? Yote. Wala sunaswasa. Aha. Sawa. Kwani wewe utatoka hapo saizi? Una ratiba yote ya kutoka? Sina ratiba yote. Baba, haya, nashukuru kweli, nakushukuru. Yaani nakushukuru kweli. Namalizia tu kula hapa, anakuja nyumbani chapu nijichukue hiyo hela. Maana yeye ni mwanao alikuwa kasirika kweli. Haya mzee wangu, haya basi. Haya, haiwezi kuchukua dakika 20 sasa ni itaifiki. Thank you.
Ah, unaona sasa. Mzee wa watu sio kujitahidi kapata hiyo hela. Eh? Baba kachukua hela. Na ile ni sasa ni ya kwanza. Kachukua hela kwanza. Hii tunakula. Simlishambia dakika 20. Baba hela ni muhimu. Kachukua hela ukiwa unakuja kula. Sasa uko wapi? Amejaribu mtu katuambia wiki moja nzima. Yaani siku saba. Sasa hizi niondoka ananiambia nifuate kwa kapa. Kachukua hela kwanza. Tunaendelea kula. Ah jamani nikija sitakuwa kimepoa hicho nitakula upo. Hela ni muhimu. Unakula kipolo vipi nafasi nimekuambia nitakupashia. Chakula sikipo. Umetokea Arusha si umetoka mkoa gani? Unapenda hela kama kitu gani? Hela mtu anayo. Sio kwamba ile baada ya wiki hiki imevunjika. Sio bisa. Yaani inakuwa na siku nyingine mimi sitaki niambie si ushikie hela hapo. Sawa nitashika mwenyewe. Hata kwanza hela ukija unakula tuzo liko wapi? Ni gani? Mtu niende huko nirudi chakula. Mchuzi utakuwa kunywa moto. Chakula utakuwa kula cha moto. Nimekwambia nitakupashia. Kwanza tuzo liko wapi? Ngamu zini pusi kutoka mkoa gani siku moshi siku. Hela muhimu. Hata kwanza hela hapo unakuja unakula. Sawa. Mbona kuna kitu kama siri wewe? Nyumbani kwa mzee Juma ni wapi? Hivi ni huku? Jamani. Au huku? Sijaipotea na sisi kupotea. Mzee Juma anakuja nyumbani kwako. Juma? Dada, samani. Samani, dada. Kwanza nisemi samahani. Ninatafuta nyumbani kwa mzee Juma. Na nashangaa natembea lakini sifiki. Na kutoka nyumbani kwangu mpaka mzee Juma. Yaani nyumba kama ya tatu tu hivi. Sasa sijui kwa nini naona natembea natembea tu sifiki. Kwa mzee Juma ni nani? Mimi simjui. Wewe umjui mzee Juma? Simjui yani tuseme. Kwani wewe ni mgeni wa eneo hili? Mwenyeji. Hapa niko wapi? Kwa Zia. Yaani mtoni kwa Zia? Ha. Nimefikaje huko? Sasa naniuliza mimi tena. Unajua mimi nakaa Mbagala kuu. Na huyo mzee Juma anaishi pia Mbagala kuu. Na ni karibu kabisa nyumbani kwangu mimi. Sasa ukiniambia niko kwa Zia, mimi na kwa sikuelewi. Hapa kwa Zia sasa ndio ujiulize umefikaje. Haya, asante, asante. Sasa kweli. Kwa Zia. Dada atakwaje elewi. Mimi mshukaje kwa sisi hali. Aki mbeda chobiji. Sokoni akiwezi kudoro. Na wapi tena? Nikuulize wewe bwana huku wapi wewe unaenda? Eh? Unafanya biashara sisi? Eh, mimi nauza CD za kibongo. Ah. Bongo lendi. Ah. Hiyo CD. Uzalendo unaitwa. Kwa kama tu ndani ila kwa ndani sasa. Mambo tunachemka hapo. Hatari. Kwa ndani? Eh? Ah, ndani ndio kuna viula na kwa hukumu. Sawa. Ah, nichoka choka. Kini, wapi sasa? Mimi naenda huku kwa mzee Juma. Tuna miadi, sasa sitaki kupoteza huo muda. Ndio namfuata hivi sasa. Na kwa mzee Juma? Ndio, nyumbani kwake. Pale nyumbani kwake pale. Haya, kwa mzee Juma gani huku? Mzee Juma jirani yako pale. Kirudi nami. Wapi? Inama kwanza. Umwe. Naumwa nini?
Wewe unasukuti malaria imepanda kichwani wewe. Yaani mimi naumwa. Malaria. Wewe kwa mzee Juma Mbagala kuu na mtoni kwa Ziziari wapi na wapi? Kwa akili yako wewe sauku unaenda. Kumtoni kwa Ziziari nimetoka kuchukua mzigo naenda hapo kupanda gari rudi Mbagala kuu. Wewe naona tayari. Au umeonja kile? Ah! Baba umepotea. Eh. Kwa mzee Juma si hapa. Baba umepotea. Potea wewe huko wewe. Wewe ndio umepotea sasa. Huko unaenda wapi sasa? Unaenda wapi sasa? Ndio usindia basi ndio wapi? Huko ndio stendi. Mimi naenda kupanda gari niende Mbagala kuu. Kwa nenda Mbagala kuu. Huko. Wasalimie baba. Wewe baba kwa gani? Wasalimie. Wewe baba unapotea wewe. Ni huyu anaumwa? Huyu punguani au? Wewe kwa mzee Juma Mbagala kuu. Leo mtu yuko mtongani kwa wazizi yake anasema anaenda kwa mzee Juma. Hai, akipendacho binti. Unaume anavuruga. Yo kote. Sina begi kwa nini sijui na nini na nini wewe bwana? Yo kote. Hapo hapo. Yuma zako mpaka paka saizi hajarudi jamani. Unasema? Unanisikia? Nimekuuliza mwanzako yuko wapi? Tangu alivyoondoka asubuhi ameenda kwa mzee Juma, mtaa pili tu hapo kwa mzee Juma. Tangu asubuhi mpaka saa hizi wewe umeenda safari zako huko umerudi. Haya, yuko wapi? Unajua? Mimi huyu bwana nilikutana naye mara hizi. Wapi? Mara mbili. Mara ya kwanza nimekutana naye pale. Akasema anaenda kwa mzee Juma kuchukua mshiko. Ndio. Mara ya pili nimekutana naye kwa Azizi Ali. Kwa Azizi Ali kivipi? Mtu ameenda kwa mzee Juma mtaa pili tu hapo. Kwa Azizi Ali kafuta nini? Sasa inawezekana atakuwa ameenda kwa Adija. Acha masiara yako. Kaenda kwa Adija, Adija gani? Unaweza kunipeleka saa hizi kwa huyo Adija? Unaweza kunipeleka? Mimi nilikwambia. Mwanaume anakwenda kudai hela. Muache kuna sehemu nyingine atapitia. Unaweza kunipeleka kwa huyo Adija wewe? Yoko. Atarudi hiyo. Yule anamjua. Mwanaume yule atarudi. Wewe bwana mbabe, usije kanikunja kunja. Sawa? Msubiri mumeo. Hiyo kote. Sijui uko begi na nini nini. Hebu nenda huko. Hiyo kote. Sijui uko begi na nini nini. Waone na sauti yake chata. Hiyo kote. Natafuta njia ya kuenda kutokea Mbagala kuu. Wewe umetoka wapi? Nimetokea Mbagala kuu. Huko Tabata Segelea kaka. Segelea? Ndio. Mimi nimefikaje? Kuuliza wewe umefikaje? Au umeelewa kakaangu? Sasa dada, ningekuwa nimeelewa ningekuwa najua natokea Mbagala kuu. Sasa huko umefikaje?
Sasa unaona umeshafurugu haya. Haya. Yaani nilikutana naye yule mwanazimu, mimi mwanazimu zaidi. Kupaka vipi? Una msiba? Kama hujakaa chini. Kama hujakaa chini baba pesa yangu. Naomba pesa yangu baba. Yaani mimi hata uniulizi nini kimetokea? Nikuulize nini? Wewe ulipata pesa? Au ndio umeshaitumia? Baba nataka pesa. Mimi yani wewe ungetakiwa uniulize kwanza nini kimetokea. Nimetoka hapa. Naenda kudai hiyo hela. Lakini nyumba sijaiona. Unasemaje? Nyumba sijaiona, nimepotea. Mama we, leo umepotea kwa mzee Juma kati ni hapo nyuma. Unapoteaje? Acha masuala ujue. Kama pesa umepewa umekula naomba uniambie. Huko mzee Juma ni hapo nyuma unapoteaje na kuuliza? Ndio mimi nashangaa kwa nini nimepotea na nyumba naijua. Asikia vipi? Kwani kuna nini niko nini nimepotea? Twende baba twende. Kama umepotea tunapotea twende. Hatuaminiani. Lakini mbona kama ni maeneo haya haya? Maeneo haya? Kwa mzee Juma sipale mbele pale. Twende nipeleke. Twende nipeleke. Mimi sina maneno baba. Twende ukabe hela yako, chukue hela yako basi. Twende baba, mimi kidamu ni hela kwa na kutanyegea.
Mimi nimechoka bwana. Mambo gani natembea tu hata tufiki. Ah. Tuendelee safari wewe ndio unadai. Kwa nini unanizungusha? Mpaka wapi? Nakuzungusha vipi tuko pamoja? Sasa kwa mzee mjiba si mtaa ya pili tu inakwenda tatufiki tunatembea tunazunguka tu. Au ndo unanikumbuka kunikomesha? Wewe nyumba sinaijua. Mbona wewe ufiki? Wewe sema tu kama hela umekula sema. Haiwezekani ukawa na mimi natembea kiasi kama hiki. Hatufiki tunatembea tu mimi nimeshachoka. Mimi nilivyoenda peke yangu kwamba sijaiona nyumba naangaika tu. Huku niamini. Ah tuko pamoja. Wewe umeiona nyumba? Sasa ndo unanizungusha si unipeleke kwa mzee Juma sasa mimi bado tunazunguka tu. Ndio twende tu. Twende tu. Mambo gani haya? Mimi sielewi. Kitu mingine bana. Unajua hapa baba akizauri vizuri. Bora sana nimekuona. Maana nimeshachoka kuzunguka. Ndiyo. Nini shida? Yaani tangu alivyoondoka kwenda kwa mzee Juma kufuata hela. Amerudi yeye kama yeye, eti kapotea kwa mzee Juma. Tumeondoka tunatoka kwa mzee Juma, eti mpaka sasa tunazunguka tutafika kwa mzee Juma. Wewe bwana. Ndio tumepotea. Nimepotea peke yangu hakuniamini. Tumeenda na yeye pia mwenyewe pia tumepotea. Nyumba tujaiona. Sasa mmepotea potiaje kwa mzee Juma alafu huku mapolini huku mmepata nini huku? Ndio niko na mwanaume tena. Sasa hapo unaanza kashfa. Mimi sipendi haya mambo. Uko na mwanaume mwanaume wewe vipi? Kwa nini umefanya makusudi? Sasa yani hapo tulipo sisi hata nyumbani hatupajui. Mmepotea kwa mzee Juma na nyumbani nini mmepotea? Nakwambia tumepotea. Shemeji, hebu ngoja kwanza. Wewe bwana, naomba nikuulize ili wasikie. Wewe unaenda kutafuta hela au unaenda kwa Hadija? Hadija? Hadija ndo nani? Ah, wewe utaka kumkanganyia mambo wewe. Naomba uniambie Hadija ndo nani? Kwa sababu aliniambia kwamba ulikuwa kwa Hadija. Hadija ndo nani? Yang'aze hapa, Hadija ndo nani? Kwa Hadija. Msianze ugomvi. Acha msingi. Mimi nyinyi niwapeleke mnaopataka. Mnataka niwapeleke wapi? Kwa mzee Juma. Peleke kwa mzee Juma. Sasa mbona mnanivuruga? Huyu nyumbani. Wewe kwa mzee Juma. Mimi sasa nielewe nani? Nakwambia hivi, tupeleke kwa mzee Juma. Mimi nataka hela yangu. Na sio kitu kingine. Wewe bwana kwa hiyo kwa mzee Juma. Tukachukua hela. Sasa mtafuta nyimbo yangu. Mtafuta nyimbo yangu. We mama mbona utokei mama we na kuja. We mama mbona utokei mama we na kuja.
mama yeye. Nyuma bwana. Nani? Ni mimi mwenyewe. Sasa unajua. Nini? Nimeacha shughuli. Jamaa. Unajua? Ninyi wenyewe mmeniomba, eh? Niwapeleke kwa mzee Juma. Haya. Safari kwa mzee Juma. Ninyi wenyewe ndio mliniomba mimi. Niwapeleke kwa mzee Juma. Shida iko wapi sasa? Sasa kinachofanya mnakaa kaa nyuma nyinyi nini? Hii ni safari moja tunataka kwa mzee Juma yote sote. Wewe baba mbona unatufokea lakini? Mimi sio fokei. Wewe unalia yake. Wewe unalia yake. Mama kei kanuna. Twende sasa, twende. Twende. Tunaelekea kwa mzee Juma. Sasa kwani tunaelekea kwa mzee Juma hapa? Kwa mzee Juma. Wapi? Tukuulize wewe. Sasa unamuuliza nani? Unajua nyie msitaki kunichanganya. Naona mnanivuruga. Wewe sio unatupeleka kwa mzee Juma au? Ninachokishangaa mimi, mlango wako mzee Juma. Mlango wake huu, mlango wangu huu. Sasa hivi vichochoro hivi wako mzee Juma wa wapi? Wewe bwana nawe usio kashika ukuta hapo kama mjamzito na wewe. Utulie hapo. Kwani ngoja mimi nataka nikuulize baba kae gani huko? Tukuulize wewe. Wewe msema mpeni kwa mzee Juma unapajua. Twende. Sawa mzee, na sasa tunakupeleka. Sasa wewe hivi. Nisikilize tu mimi mtoleo. Baba, tumekwama.
tunaelekea huku hivi sasa au tunaelekea huku? Sasa wewe unachouliza hapa kitu gani? Eh? Wakati unaona kabisa tulikoanzia ndo hapa hapa. Tumezurura wewe. Tumetokea tena hapa hapa. Wewe umetutoa hapa umesema tupeleke kwa mzee Juma unakajua. Sasa hapo tumezunguka tumetokea tena hapa. Sasa tuelekee sasa tuelekea wapi? Huku juu au tunaenda hivi? Unajua baba kae gani hapa mimi sielewi. Na kwa mzee Juma umesema unapajua. Sisi tulipotea tunaonekana wajinga. Ukasema atundeni hapo tu sasa mbona tufiki? Haiwezekani. Tuko tunapotea potea kijabu ajabu. Usichanganye. Wewe. Wewe baba wewe. Sasa unaenda wapi? Halo. Unatoa taji hapa. Tunataka tumalizane. Ndio. Sasa ni hivi. Tunamalizana. Kila mtu aende nyumbani kwao. Kwa ni kusema mwanzoni. Waminika, sikilizwa. Ilionekana kama mimi nalishangupeko kisabiza bina. Sasa waneno ya nini bwana? Mimi sikuaminika, si nimekamia danganya, nikwambia mimi nimepotea. Uelewi usikilizi. Kiko wapi? Si ameisha lakini au? Ni vizuri tuhadisie na mtoto ajue. Lakini sionekana kama mimi peke yangu ambaye sina akili. Ni sote tunaweza tukapotea. Hiyo sintofahamu kumbe hata sisi hatuhusu sote. Kwani baba ameenda wapi? Kwa mzee Juma ameenda kufanya nini? Mzee Juma tunamdai. Sasa tumemfuata tukachukua hela. Mara kwanza peke yangu nimepotea. Nikaja nikamwambia mama yako. Bwana wewe, mimi nimepotea. Sio kweli. Sasa yote hayo anaongea nini mwambie? Tunamwalisia mtoto ajue. Ndio tukaenda na mama yako sasa. Kwenda hapo naye tumepotea. Kwa mzee Juma si hapo nyumba ya kwanza, nyumba ya pili ukikata kona unafika. Mwanangu, hapo kwa mzee Juma unapajua wewe. Sisi tumeenda tumetoka Mbagala kuu tumejua tu kwa Azizi Ali. Au mlienda kwenye safari zenu? Hapo tumepotea. Basi twende niwapeleke. Yaani sisi wazazi wako. Twende tupotee. Wewe utupeleke ili tukapajue. Labda yeye anajua pa nyumba basi tumepotea kwa bahati mbaya. Wewe tupeleke. Basi mimi nendeni bwana, mimi nichoka kusema kweli. Anapajua tutatupeleke wewe sijua. Ndio nendeni. Yaani mimi nilipochoka hivi tena. Mimi nendeni. Yaani watu walokopesha hapo tuomba sisi tuende. Tunapeka tu kivipi? Yeye mke wangu anapenda ubishi. Mimi napenda kuna shida gani? Twende wote wasi walokopesha. Basi tubaki uende wewe. Twende wote. Na viatu mazito haya. Twende. Wale walokopesha sio nataka mwenyewe. Twende. Wala mimi sijasema kama nimetoka na hali yangu. Haya. Ndini. Sasa lazima tujue tunafanyaje. Mimi nilikuwa nina wazo, tutoe taarifa polisi, alafu manispaa ikichukua taratibu yake. Unajua huyu mzee ana ndugu. Inashauri sasa. Hata kuna vyama vya wazee hivi vya kuweza kujiunga. Ngoja. Nimekubali kwa sababu ni mwenyeji wake. Yaani jirani yake kabisa. Mimi na mzee Juma, majirani kabisa. Nyumba yangu ile pale. Sasa kwa nini mimi sijui, najua kwamba hapa kwa mzee Juma. Na kwa kweli pale, lakini kitu kilifanya tukapotea leo msikielewi. Tukapotea. Mpaka tukagombana. Ukaamua ukimbie. Ukatuachia sisi msala. Sasa basi nikwambie, baada ya pale sisi mguu kwa mguu na mke wangu mpaka nyumbani. Kufika nyumbani, tunafanyaje? Hata kikombe cha maji sikupata. Tunamkuta mtoto mlangoni, jamani hivi tumepotea. Mnaenda wapi? Nilikuwa mtafuta nini? Tukuja kwa mtafuta nyumba ya mzee Juma. Hatukumuona mzee Juma wala nyumba yake. Mnapoteaje kwa mzee Juma? Tuna niwapeleke Ubando atuleta tunapo. Wewe huyu ndo kakalili. Shehe wangu mzee Juma. Mzee Juma, sisi tuna shida zetu hapa tunataka wapi? Mzee Juma tayari. Mimi ndio niko naye. Mzee Juma hatuko naye kabisa. Baba kae gani? Unamaanisha nini? Mama kae gani? Unaye wapi? Hapa mnapotuona. Nikikuwa tunajadili na ndugu yako. Kasafiri au kufanyaje? Taratibu basi. Mnajua tulikuwa tunamtafuta siku nzima. Tukagombana. Lakini sasa wakati tumeachana kule, nimerudi mimi nyumbani, huyu bwana anakuja kuniita. Nafika hapa ananiambia bwana amempita mzee Juma adodoka. Wow.
nimekuta hapo. Wewe kambeba kamuuliza ndani wake saizi. Wewe usikilize bwana. Hawezi kufa kwa ndaiwa. Atakufaje kwa ndaiwa? Anatakiwa alipe deni afu ndo afi. Yaani ndio mentusha kabisa. Taarifa hiyo mimi sipokei. Imeisha hiyo mzee. Imeisha vipi ndai? Mke wangu ana vikoba. Mimi nitakuwa na mke wangu nafanya nini? Sasa utafanya gani? Atajua mwenyewe mimi nataka hela. Mimi nataka hela hapo ndio. Sasa wewe mwenyewe utakao ujue kwamba huyu mzee hana mtoto, ana nini? Ana mgumba. Mimi sitakuwa na mke wangu. Nataka hiyo hela. Jamani hela ya vikoba hiyo jamani, hela ya vikoba. Kashakufa. Unakufa huko unadaiwa. Umekuona wapi hiyo? Mimi sikubali. Mimi nakuunga mkono. Kufa bila kulipa deni kifo cha jeuri. Lakini sasa tutafanyaje? Kesha kufa. Na kama mnaamua kuendelea kwenye utaratibu huo, mke wangu naomba nitoe ushauri wa mwisho. Kama mnakwenda katika utaratibu huo, hela hiyo ni ya vikoba mjue wazi. Mimi kubana zangu siwezi. Na kama hela hiyo ni ya vikoba, basi kama tunakuwa serikali mtaa, kama serikali kijiji, na mimi uwanja utakuwa wa kwangu. Tugombeza sisi. Sio kutugombeza sisi, tumekuja kutoa msaada hapa. Ile eneo litakuwa la kwetu. Hela hiyo ni nyingi. Nini? Ndio mpangie sisi serikali kijiji. Mtadili na serikali. Twende serikali kijiji. Sawa. Mimi hayo ya vikoba jamani na mimi nimekufa. Mimi sijana wewe. Anakufa kufa vipi sasa? Wewe vipi bwana nyinyi bwana? Sina vikoba usiangalie sana. Bwana mbele tunafanyaje? Mimi sijui. Sitakusema. Sina kwenda kwa watu wengi kubwa nini sitaki ndaiwa wewe. Marehemu ndaiwa. Sasa ndaiwa yangu. Yule mtakuwa kwetu. Baba kajani? Sina baba kajani na baba nani? Mzee, hakika sawa. Atangiwe. Wewe kashikwa. Tuende kwa kijiji bwana. Wewe baba. Tuende kwa kijiji. Wewe unaendaje ndio?